Subra alikuwa na ujauzito mkubwa, na ingawa maisha yake yalikuwa ya dhiki, moyo wake ulijaa upendo kwa kiumbe alichokuwa amekibeba. Kila asubuhi, aliamka ndani ya nyumba yake ndogo ya udongo, akitazama jua likichomoza na kujiuliza ni vipi ataikabili siku hiyo. Hili ndilo jua kali sana, lakini siwezi kuacha. Lazima nifike nyumbani kabla jua kuzama. Mtoto wangu, nakupenda sana. Natarajia siku tunakutana. Uwe na afya njema. Habari yako? Mzuri sana. Na wewe? Salama tu. Unatembea vizuri? Ndiyo, polepole tu. Asante sana kwa kitambaa hiki. Karibu sana mama. Na asante kwa mboga. Ndiyo, ni mboga za bustani. Usijali mtoto wangu. Kila kitu kitakuwa sawa. Hakuna haja ya kuogopa, mimi niko hapa na wewe. Asante. Usijali mtoto wangu. Asante mama. Ni kaka na Mebo. Sawa mama. Mtoto wangu, nakupenda sana. Uso wako ni mzuri, pumzi yako ni tamu. Mimi nitakulinda milele. Jua linaanza kuchomoza kwa rangi ya chungwa, likiingia chumbani kwa upole. Subira bado anatamani dakika 5 zaidi za usingizi, lakini binti yake mdogo, Hiba, ana mpango mwingine. Kwa mkono wake mdogo, Hiba anamvuta mama yake pua na kucheka kwa sauti ya juu. Mama, mama, anaita kwa furaha, akijua kuwa siku mpya imeanza rasmi. Wakati wakifungua kinywa ni vurugu tupu. Subira ameandaa uji mtamu wa lishe, lakini Hiba anaona ni bora kuutumia kama rangi ya kuchora. Ulii upo kwenye mashavu yake, kwenye meza, na hata toni moja limetua kwenye paji la uso la Subira. Subira anashika kitambaa huku akishangaa jinsi kiumbe mdogo huyu anavyoweza kusababisha fujo kubwa hivi kwa dakika 2 tu. Zoezi la kumvisha Hiba nguo ni kama mchezo wa mieleka ya kirafiki. Hiba anajigeuza huku na kule, akitambaa haraka kuelekea upande mwingine wa kitanda kila mara Subira anapojaribu kumvisha soksi. Hiba, tulia kidogo tu mwanangu, Subira anasema akicheka huku akishika nepi mkononi mwake. Wanapotoka nje kwa ajili ya matembezi ya mchana, dunia inageuka kuwa sehemu ya maajabu makubwa. Nakupenda mtoto wangu. Mama yako yuko hapa. Usiogope, mama atakulinda siku zote. Saa ya kulala mchana imefika, lakini Hiba ana nguvu mpya. Baada ya jitihada nyingi, utulivu unatawala kwa muda. Hiba anaanza kujaribu kuchukua hatua zake za kwanza bila kushikilia kitu. Anayumbayumba kama mlevi mdogo, akitazama miguu yake kwa wasiwasi. Subra amepiga magoti hatua chache mbele yake, akimuhimiza kwa mikono iliyofunguka na maneno ya upendo. Njoo kwa mama Hiba. Unaweza. Siku inapoendelea, sebule inageuka kuwa uwanja wa vita wa vichezeo. Kuna dubu wa manyoya upande mmoja, vitalu vya mbao katikati, na vitabu vimetapakaa kila mahali. Subra anasimama katikati ya fujo hiyo, akivuta pumzi ndefu. Anajua kuwa akimaliza kuokota Hiba atavimwaga tena, lakini hiyo ndio siri ya nyumba yenye mtoto. Wakati wa kuoga ni wakati wa sherehe ya maji. Hiba anapiga maji kwa mikono yake, akitengeneza mawimbi madogo yanayomlowesha Subira kuanzia kichwani hadi miguuni. Lala salama mtoto wangu mpendwa. Mimi niko hapa kulinda usingizi wako mtamu.